ningependa ku contextualize kwa sababu ni vizuri tuelewe ni sababu gani tunashughulika na yale mambo ambayo tunaamini ni ya muhimu. Tatizo kubwa, na mimi nilikuwa hapa Embu katika harakati ya campaign, si muliniona ama muliniona area? Nilikuwa area hapa. So na tuliongea na nyinyi na tukasema ile changamoto kubwa sana iko Kenya ni changamoto ya vijana na Wakenya ambao hawana ajira. Si tulikubaliana? Na ndio tukasema every hustle matters. Na ndio tukasema lazima serikali iwe na mpango. Na sio mpango ya guesswork, mpango intentional. Mpango ambayo ni makusudi, deliberate, ya kupanga vile ajira itapatikana katika taifa letu la Kenya, kwa sababu kufikia sasa katika taifa letu la Kenya tuko na vijana karibu milioni 5 ambao hawana ajira na wanaongezeka kila mwaka. Vijana karibu 1800 kila mwaka wanamaliza shule, wanatoka university, wanatoka college, wanatoka TVET, wanaingia katika labor market, lakini mpango wa ajira hatuna mpango.